Na mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Block 2 Sinendet, Njoro County ya Nakuru, wametaka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kukabiliana na fisi ambao wamezidi kuhangaisha kwa miezi minne sasa. Kulingana na wakazi hao, mifugo wanaliwa na fisi usiku na kuacha wakikadiria hasara. Maria Nyambura na taarifa zaidi. Nyumbani kwa Elizabeth Kamau, eneo la Sinendet, Njoro County ya Nakuru, mizoga ya mbuzi imetapakaa shambani saa chache baada ya Elizabeth kuripoti kuwa mbuzi wake wamevamiwa na fisi ambao hutoka msituni usiku na kuingia kwenye mashamba yao yaliyopakana na msitu. Imekula mbuzi zangu sita usiku moja, hata vile mumeona mabaki vile ilibeba ikienda nazo kwa msitu. Zaidi ya wakazi kumi katika kijiji hiki wanaripoti kuwa fisi wamekuwa wakiwahangaisha kwa kuvamia mifugo nyumbani usiku wa manane. Kusema kweli, hii wanyama, tuko na shida na hii wanyama, kwa sababu kwangu ilikula mbuzi nne na hata jana ilikuwa kwa ije. Sasa hata tunaogopa hata tutakuliwa, sijui tutafanya nini. Serikali yaituokoe. Kuangalia hivi mbele yangu, niliona mimi na macho yangu ikivuka kwa barabara, ikitoka kwa shamba pande hii inaingia kwa pande hii nyingine. Hata tulisimama kando, tulishindwa, hata tulikuwa tunaulizana tutaenda nyumbani ama tutafanya nini. Wakazi hao sasa wakitaka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kuingilia kati na kuwanasa fisi hao kabla hawajasababisha madhara zaidi. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen. Na mtazamaji.